Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Chama cha upinzani cha Azimio la Umoja One Kenya Alliance hapa nchini Kenya kikiongozwa na kinara wao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kilikuwa kimechukua hatua na kuwafurusha wabunge wanne pamoja na seneta mmoja kutoka ndani ya chama cha ODM, kwa sababu ilikuwa inasemekana ya kwamba walikuwa wameanza kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya leo mahakama imetupilia mbali huo uamuzi ambao ulikuwa umeamuliwa na chama cha ODM, na mahakama imesema kwamba hao ambao walikuwa wamefurushwa ikiwemo mbunge kutoka sehemu za Langata Mheshimiwa Jalango wataendelea kuwa tu wanachama wa chama cha ODM. Na baada ya kuona hivi, kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jioni ya leo ameitisha mkutano wa ghafla ambao unaendelea sasa hivi akiwa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa pamoja na Jeremiah Kioni. Na tujui ni kwa nini ameitisha huu mkutano licha na kuwa mazungumzo yanaendelea kati ya serikali na chama cha upinzani, lakini inaonekana ni kwamba sasa amechoshwa na jinsi ambavyo serikali ya William Samoei Ruto imeanza kuingilia uongozi wa chama cha ODM, na ni kama sasa atasema jinsi ambavyo atakuwa anafanya kwenye haya mazungumzo ambayo yanaendelea, licha na kuwa yanaendelea polepole sana. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.